Mwanchu mwaligereria kuruwa mwoti kato ndogo ikase virubo upie chikosoli kwa sabo kosoli ni chikosoli. Awasa kimena nogie chikosoli gie chiskuru chie chisekondalia sezoni ya magena na liu kindo. Chiage ndira kukoleka asigiti kialia nyanchavira ime ya Kenyenya sub county. Asa mange kura se virubo upie chikosoli ya roboti uruwa sinchira yubo ime. Eke minano gechi kosoli chama minyoko gechi school chechi secondary meye zone ya maganario kindo ime ya Kenyenya ni gocha swali tukolio moyario chiskuru au au cha waroki wa mura ama na chiri cha baiseke ni gocha kirana asama minyoka ya mai kwa majina ni Festo Maneno natoka katika shule ya upili ya Riabu ELSK High School. Siku ya leo tulikuwa na athletic hapa shiriki vizuri. Tumeshindana. Tumekuwa tukifanya mazoezi vizuri. Majina naitwa Lagzina Kenyatta from Miyanga Secondary School. Mimi ni mchezaji, nimekuja hapa Nyanchabera sub county. Nina furaha sana kwa sababu nimecheza na nimechukuliwa, sasa tunaelekea sub county. I'm Violet Kerubo kutoka Magena Girls High School. Tumekuja hapa Kenya Zone Sports na tunaomba Mungu tu proceed kwenda sub county Kenyenya. Apo roki waba minyoki ni kwa wako kerobo buibu wabo na kwerobelia asama minyoko akarimotu ime ya Kenyenya sub county. Tenendibuwe chiko soli ase zoni gaya magenario kindo omo roki ya Vincent Omweri ni kwa wako kera chiko soli echi na kutuwara oko semeli kwa waba minyoki we zoni yae. I'm an official of Kenyenya sub county sports and in charge of this magenario kindo zone. Okay, today we are holding an athletics event here. We had the teams qualifying to the next level, which will be played next week on Thursday and Friday. Bono nigo amamerani echigo sori chama myoko airire gaigasege tike ga kyeri nyanchabira bari babuire nigo bakugendera go chese sub county competition ime ya Kenyenya kingo reporter ya Eta TV kuruga sege tike kyeri nyanchabira ime ya Kenya sub county ninche Dominic Onderi nyabuto